where we are, tumejenga hospitali kubwa sana hapa, regional hospital. Tunataka tuwasaidie mambo ya security, mambo ya hospitali, watu wa Isiolo wafanye biashara na watu wetu. Wakati wa recruitment tuwasaidie, na hatuwezi kuzozana. So mheshimiwa senator, governor, wajumbe, our women rep, our MCS, our county ministers, the governor already has a letter inviting him to the defense headquarters ili tusudie. So your excellency, as our commander in chief, hii watu wa Isiolo hawata kudharau mara nyingine. Hii maneno mimi nasuluhisha. Ya mwisho, your excellency, utanikubali tu mimi ni waziri, lakini kwa vile mimi nilikuwa pia rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Uhuru Kenyatta ulijaribu juu chini, kulia kushoto, kuhakisha kwamba utumie uwezo yote ya pesa ya serikali kutuhakisha kwamba William Ruto hawezi kuwa rais. Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya amesema rais wa tano wa Kenya, inshallah, na ikakuwa ni William Ruto. Wewe uko na nafasi na ukapata ambaye hakuna mtu mwingine hata Afrika akapata. Baba yako alikuwa rais, mama yako akakuwa first lady, wewe ukakuwa rais, bibi yako akakuwa first lady, Wakenya wakakupatia miaka 10. Kama ni pesa uko naye, hii uwezi kuheshimu hii inchi. Baba yako hayati alikuwa mwanzilishi. Hii inchi ambayo ilikupatia miaka 10, wewe mheshimiwa Uhuru una heshima? Yani unapambana na tear gas. Hata